want to take you to Cumberland. Will you go? Yeah. Are you ready to go to home? Mm-hmm. Africa? Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, natumaini kila mmoja, kila mmoja yu salama hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajua je, Fagilia TV tunafagia kila kitu kabisa kabisa, yani. Yep, so ukiweza kucheki hapa hivi. Huyu ni msanii mnoma sana, yani. Aitwa Kenny Bizzo. Kenny Bizzo Mukamba International. Yep. So siku ya leo, by the way, siku ya leo ameweza kulipua kila kitu, by the way. In short, ameweza kusema kila kitu, yani, hapa ndani ya Fagilia TV. Yep. So watu wengi, by the way, wamekuwa kimwingilia tu sana. Wanasema eti alienda pale Canada. Tukianza tu pale na Masekete, msanii Okambani. Watu wanasema eti alienda pale, yani, in short, ashatoka yule bibi yake ndiye huyu baidhi, anaitwa Karen. Watu wanamuingilia tu sana, watu wanaenda pale kwa DM ya Karen, wanawambia vitu mingi sana. Lakini yeye akaweza kusema, yeye ataweza kusema tu kweli. Yeye atalipua kila kitu hapa ndani. Ina mambo inakuwa fresh kabisa. So ukiangalia pale ameshikiliwa kabisa. Hey. Ajua hiyo kushikiliwa inaumiza Karen tu sana. Inakumbuka kuna ngoma ashi drop na yule Karen ya wedding. Ambayo ilitrade sana, yani. Sijui kama unaikumbuka. By the way, wacha tuanze tu pale tueleze labda. Kuna watu kutoka maeneo mbalimbali ambao wajaweza kujua yule Kenny Bizzo. Kenny Bizzo ni msanii mbigi sana, yani, pale Ukambani. Ni msanii mkubwa sana. Amedrop makolabo sana na wasanii wengi sana, yani, pale kwa mtandao. Yeah. So ameweza kudrop ngoma. najua by the way, watu walikuwa wanamwambia sijui nini, sema chenye utasema. Kumbe ilikuwa ngoma ambayo alikuwa na plan kuidrop, yani. Hii ngoma ambayo ni moto sana. By the way, ni ngoma ambayo ni moto sana. So enda tu pale kwa YouTube yake, uweze kuiwatch, yani. Na mambo inakuwa fiti kabisa, yani, hapa ndani. Inakuambia ni ngoma ambayo ni moto sana, akiwa na aka ka super ka light skin. Ajogo na wasi wengi wamekuwa wakimuingilia sana. Watu wamekuwa wakimuingilia, sijui wanamwambia nini ama nini, lakini amelipua kila kitu.